kuanzia hapo 3 kwa Waebrania 2:3 na kuendelea. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Waebrania hapo 2 kuanzia 3 nasema tu haya moja. Biblia inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukadhibitika kwetu na wale waliosikia. Nitaenda kulirudia neno hilo tena jioni ya leo. Biblia inauliza ya kwamba basi sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Je, watu wa Mungu, ni swali kwamba wewe tena jioni ya leo unaposikia mahali ambapo unanisikia. Biblia inauliza kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Najua kwamba unanisikia ukiwa mahali pa kazi, unanisikia ukiwa njiani, unanisikia kama uko nyumba yako, na swali jioni ya leo ni kwamba sisi je, tutapataje kupona usipojali wokovu mkuu wa namna hii? Mimi nakupea nafasi uishi mpaka jioni ya leo. Mimi nakuneemisha kuona siku ya leo. Haiko kawaida ndugu na dada, uone siku ya leo, lakini umechukua mkono wa Jehova. Amekupea nafasi hiyo ili uweze kuamua yatima ya maisha yako. Haleluya! Umekeusa kwamba sisi je, utapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Haleluya! Hatuwezi kupona peke yetu wapendwa, bila Mungu. Maisha bila Mungu ni bure. Maisha bila Yesu ni ngumu. Maisha bila Yesu itakuwa ni mlima na mabonde, lakini kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna tumaini, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna wokovu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Utaponaje ndugu na dada bila kujali wokovu mkuu wa namna hii? Na tumekuja mahali hapa jioni ya leo tukuletee neno la Mungu, neno iliyo na uhai kwa jina la Yesu Kristo, neno ambalo kupata tumaini katika maisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndugu na dada mahali ulipo, usipuuze nafasi hii, ile wakati wako. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakati wa wokovu ni sasa, sio kesho. Hapana, sio baadaye. Wakati wa wokovu ni sasa hivi. Haleluya! Utapata wapendwa, usipojali wokovu mkuu wa namna hii, kumbuka ya kwamba mali bila Yesu ni bure. Kumbuka ya kwamba kuishi kwa hii dunia bila Yesu ni bure. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna siku ya kiyama ambayo inakuja. Haleluya! Kuna siku ambaye Biblia inasema ya kwamba dunia hii yote itakuja kama karatasi na itatumbiwa katika ziwa la moto ya milele. Kwa hiyo ndugu na dada, amua leo kwa jina la Yesu Kristo. Unapaswa kuamua kuhusu wokovu hii. Unapaswa kuamua kuhusu maisha katika Kristo Yesu. Unapaswa kuamua kuhusu maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Amen. Najua kuna vitu nyingi sana ambayo imekuzunguka, ambao ukiangalia unaona kwamba nimefika. Wacha nikwambie, haya yote bila Yesu ni bure. Uko na mali bila Yesu ni bure. Uko na cheo bila Yesu ni bure. Haleluya! Kuishi bila Yesu ni bure. Unapaswa kuamua siku ya leo nakubali Yesu Kristo au mwokozi wa maisha yako, ili unapoishi unakuwa mtu mwenye tumaini katika jina la Yesu Kristo. Hivyo je, utapataje kupona tusipojali wokovu
namna hii. Kwenye Yohana 14 Biblia inasema kwamba hapo 6 Yesu akasema kwenye Yohana 14:6 ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tuko mahali hapa jioni leo ni kuambia kwamba njia ni kwa Yesu. Katika maisha hii ili uweze kutoboa, ili uweze kufaulu kwa maisha, unapaswa kupokea Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia ya mambo yote, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na maisha yanakupeleka vibaya sana. Maisha imekuwa ngumu sana, karibu kate tamaa, lakini jioni leo nakwambia kwamba kwa Yesu kuna njia katika maisha, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yesu, kwa Yesu ndiye njia, wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Na watu akasema ya kwamba Yesu ndiye kweli. Kuna mambo kwa maisha yako ambayo imekufinya mpaka unajiuliza ukweli mambo iko wapi? Yuko mahali hapa chuoni anakuambia kwamba ukweli ya mambo kwa maisha yako ni kwa Yesu, maana Yesu ndiye kweli mpendwa. Haleluya! Pia akasema kwamba yeye ndiye uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha, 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 kwa Yesu kuna raha. Ukitaka raha ukuje kwa Yesu. Kupenda raha bila Yesu ni bure. Haleluya! Kufurahia maisha kwa hii dunia bila wokovu ni bure, kwa sababu leo ukikufa ndugu na dada bila Yesu utaenda jehanamu. Nitarudia, leo ukikufa kwa hii dunia, kuacha hii dunia bila kuokoka, bila kupokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, utaelekea jehanamu. Ni vyema uweze kuamua jioni hii ukate jambo katika maisha yako, maana Biblia inasema kwamba tutaponaje wapendwa, usipojali wokovu mkuu wa namna hii. Kale gisoptare segituche natamani magagi yetu na unieni nagenerebetagai nye. Ni vizuri kuamua ukate kitu kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu ambaye tunahubiri wapendwa, ni Yesu ambaye anafungua hata waliofungwa na minyororo ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Labda umefungwa na minyororo na mbalimbali ambao umemuza kwamba nani atakayefungua. Niko na habari kwako jioni ya leo ya kwamba Yesu anaweza kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakatakata kila na minyororo. Haijalishi minyororo ya aina gani, katika minyororo ya